kumbe ni baada hapa basi bila shaka pale ya president wa Arazonyewehizi kuweza kuanzisha hapa basi campaign fulani, yeye pia aliweza kutoa hapa basi BBI yake. Wakati alichomwa BBI yake, kukakuwa na kikosi cha kigaidi ambacho kimekuingilia kule kwa msitu kupinga BBI, na hapo ndipo president aliweza hapa basi kukomboa kikosi cha masenari. Ndio hawa, sisi hatutaki mambo ya hii BBI. Bas, president akakomboa kikosi cha mama senari.